Ebusini gong logo getting ege octalilinda go guys dining better tap rhine, ponogab orange, conyo ekipsoman and again kids in a mohagole tombagon your chigale banet and bamile quagiga and casa tane about arawak disabichogo bataita. Gondochine bangachet and give again getting a bakuka pitason washira, kumagolegimoch con your gano chart and barono chibaba is you nigobatena go yen and gone, but as over the style of bunalagani chega o inuik. Mwezi wa Machi, waziri aliyeondoka, waziri Nakumicha, aliweza akawaleta hapa kwa wizara ya afya, na akaweza kuwatuma, na akawapatia kandarasi akiwatuma kule kwa mahospitali wakafanye kazi. Katika zile kandarasi, zilisema ya kwamba walifaa kulipwa 1035 kwa kila mwezi. Lakini tangu mwezi wa Machi, hadi wa leo huu ni mwezi wa saba, hawajai lipwa na wamekuwa na shida nyingi sana. Tumeweza kwenda mahospitalini, tumeweza kuketi na wao na kuona yale mandhari ambayo wanafanyia kazi, mahali wanakaa. Wengi wao wanakula vyakula pamoja na wagonjwa, sio kwa hiari yao, kwa sababu hawezi wakapata chao. Wengine wanalala mahospitalini, sio kwa sababu wanapenda kufanya kazi usiku, lakini kwa sababu walifungiwa manyumba, hawana hata hela ya kulipa kodi.